Watu kufu Malawa kutu na kutu zaiti ya maori mahudhuria rano wajama zangu wa mireni, wa kumbani, wa mbawali, wa tinguni pia ma mwenye ukuanyu ne mje mkina wa sidamu marahaba aisa sumia rehema na amani junani Leo ya juhinga wanu Mwanyatu Ibn Abakari Defite watu Avenzera ha A Atahe wa mnifanyu Atarimbrekeze hamei manda ya he Atani manda ya wili Wanu tikubali Tikubali mana Sina wana ma Kalimu wana mtuna kutana baba nilo Ya handa Yoni babonu na mfanyize hazi mana timono timkia timono tiyoshi na wae timono ambayonu mnyawu ulebane wae na hamu na emaoreni wae na huba na emaoreni aisa wae mfanyize hazi mana asfanya hazi neti ya maore ibarikishi ya handa na mdugia ishakoja mani wazungu Ina maha na maha na maha watadua franka vanu wakona mbio na maore ni wataha idepartima ya shimaore. Matamana waka vanu wajuzi wenzanguvu wana mbio maha na maha ataka tuwa aja vanu katio kaka voto wanda, kaka mwela, kaka kose, akata yetu mana mwita jamani wazungu akavolo ya kemba ya Ipatosalisti ya shimaore wangu. Wakati mbani ya wanzani wae, wae ashirishu faranta oho, ahimi, atia shumbondri, angulita wanehe maore hunu, sonata vale wangu ufakita sikundu wangu, abangu, na wanjena wangina wakabangu, awangulita, warengele tatuongo, ata afanya likatiba, ata ambia wanzani wae wemba ilazimu hivyo, imaore iketepartuma ya shifaranta. Ulawana babo, Ati ya mtakaru maore wangu na farantao ata domini ae watu wavote dikatiba wahetiba harma panza la mahakumi ilazimuwe imaore ike departima ya shifaranza. Nihalo zisharia pia jimani mwana gulakaima wangu zi ordonansi tisho nifirota shikuzo zirenda ata imaore ikonektifte gaudziwa iwa konektifte departimental. Iyo pia lehazi ya bakono aifanya tijubangu. Ulawawo wazana hula jamu mbanguyo hamabaza mawakala isirikali ya wendo wa humo warenge zimamlaka panta la mahakumi ni lakarabomba yotoregeta ya maore wado wakashi nishu rangu farantao ata maore vanu rangu pesha generali ata zilamori ni wado wakanazi nguvu tijubani kawafanya takshitu moja izo wapisa zimamlaka izo zuzi Ya mipa katata mwaha wanu Kote koti Dewa towa Mwanalivu wana pipa shakara miyate Mna haweleza amba Wanyawao panjala mahakumi Kawafu ya tukotoka uti ya barikisha Iti yashi maore Harumwa iti partima yashi faransa Marhaba. Alafu, ulana baro rambu 2011 kumisahe Sarkozy na watuwae Washa wakweli wabwa departuma alhamdulillah Po watinia mipaka Mbapaka dewanu, kaputuja mvira vanu Panza la mahakata kata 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 kata
Alafu, wasajiva hindrumba hindi shako tsabe. Urimbati na wa Sarkozy, de baba wa departement shifara, shimaore. Tsirunga no, wanon zahara. Tsirunga baba wa departement shimaore, ni upeona bakarunu aketibana. Wa ila itunga, ayibiga wana. Marhaba. Ubana babo. Zatsumura hawe manaba bakari. Makatumani dunudu duzu zari mvote hamdulahi apa nha depite washimaore. Mwani babo hadi swahibi. Wabani. Swahibu swahibi. Zari mwini babo wabako. Mutakakuni kutartumato. Be, tutatena mutaka. Amba kabla maashirina mitzano kartashu teparawe mwene za shifaransa. Rumbe babo depute, mekawe toshinda, fanya namna taritokoni paka ni mambo ya mbali, mtsobu ya wana katukua manu pa departema. Aranda basi su tukalia, tifanya jitihad, basi kwe, kaya parata mwaha. Kaya parata mwaha, anihila ya babo, guvernema ikubali, wa susurfanya, Dokima yangina remplace ipakti na yote hila mayote 2025. Sibi ima sana, dalibu ya hili amba kuli ni atumu shafima sulunga uwe mzalendo. Uwe mzalendo mana kula muhima asulunga tanafu ya tupias. Toku mtu doa yukia. Ye, dalibu ya hili asa ii waltumifesekine banda aibunga wata ya fanshiha wabanashu mtiki tani mwaritimu rahabu mwari mana makatumila niya wanyayo wambia ewa namna yosifanya ii waltumifeseki ashuku hunu waja aibuza wa wakala wanyahe madabana wanyahe kulampu avolo wala hifungu mba wafanya deni wafanya deni wafanya deni basi harumamkini watu saba wanane wakabula dama nazo basi mkini wano awaidi na wae doafanya zao domana atazawasili manza kutuaha bezi tengini hato atazawasili mana watu wao kawastaha intini ya rambili suwe wae atsobotani tarome kazi ukoli mwambia mzo mana wae na akoli ya mato zumba mamkini matamana wakamili rabula mba shumbo tisu rabula ya honu Karashinda la renga la panyatongo atarafaidisha imaore. Kwa kwa ya kutia tia kutia hebu ngonumuta finalma ya kutuhungi ya shonga. Me alhamdulillah ya waeba kwa hivyo akahimi ashatu wa likatiba imposto ikirishwe ifanishiha. Iyo ya bidi. Yararu na kubali makweli unu mzalimu ausa sujai. Rangu 2011 fangrefantan Gripas korpani na alafu vashitu ya kumtambisha kula kati esansi hea kula kati esansi hea gashila ya arabinyo na tishabu wala hea esansi su hea oho gashili suku behunu esansi su hea tu ata arongo amba tihaki wae kajashita mwojo wa mana ahia sopi doho alupasopi wa domana wai shirika la lesansi hulmaore waleo farantaho awambia tukuzahe kala wadala mato hamato ata mpaka mnawa akubali makweli watonga yosa wapa ilasi mwe avungute rambusu kio talewe lasansi yoyo ya mwemo lebe neka gashe mihela ito ya manapavi neka nishuku yoshuka manapavi tungu uwe kwa mana wati aliyobare asfanyazi Hamutaswari tokozo pia wae wano wano tukahewa watu wano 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 kalagua mana wani hapa mtiti basi wano pia uja ya honu wano uja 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 wano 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 za kusuti wano heta isi chafiwa nyeo wano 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 kafanta shikide wano wano kafanyao stongo
awavinya wawakasimeye wanawojo kati kutimwati basi radio na telezo wawakika paranapasi habani utokata kata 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 na wali wali afanya togoi mbole wawakika kutima waparade hii ya mafuna wasubika mba wawakika wafanya wali wawakika wafanya kita togoi tsoka yonzi tonku mayakara rumamba uku emre kasuka na wawune anguvu nchoonza nizie vanu bena hamidi ya mayangu wabangu kumbani mroale mirireni amba restrope na komba japani wazungu ikondo yatu vanu utahai maore ivue utahai maore itende utahai stanafu za shifaranta mwine maore harumwa kukondo yu makandabu vanu ragu namba wa 17 harumwa bafula kilimu hunu 17 be usumambia nimba rima mtu idomba ya lazimu rimbele humada atushindayo arivungie kondoye atawasibiba hanu kweli kweli na mtuwe kwa Ibrahima Abu Bakar usumiani usumiani meonzu kambwa wenze usumitele kisuti rambu meonzu rambu hina atanavote rivungele dite ya Ibrahima Bakari raiti ya msutuni atampaka rimbele dozenturu vorambe udeputele 18 marhaba.